Yep, mabibi na mabwana, it's me again, Mr. Burudani mazee. Unaambiwa burudani ni burudani mazee, kesi unaileta baadaye buda. Leo nakuja na song moja ambayo inajiita Sorry kutoka kwa album ya Harmonize. Buda, tumechambua hii album kwa sana, lakini sasa tunakupeleka slow. Tunataka kupatia mawaidha pia mazee. Hakuna kitu ngumu kwa kinywa cha binadamu kama kusema pole mazee. Sana sana wanaume buda, huwa inakuwa ni ngori tu kusema nimekosa, yani kukubali tu umekosa na kusema pole huwa ni kitu hard sana. Yani ni kama inaenda kunyang'anya marks ama inaenda kutoa sehemu yako ya mwili fulani. Buda, ukikosa inafaa admit nimekosa, naomba msamaha mazee. Huwa ni kitu poa, tena mwenzako atafeel poa sana kama umekosa ukamwomba msamaha. Sawa buda. Kukosa, sisi sote tunakosa. Si ni binadamu buda, tumezaliwa na makosa man. Tendo la kosa mahali ndio lifanya uzaliwe mazee. Kama sio hivyo, tendo la utamu ambao pia iko na makosa kidesign mazee. So tumezaliwa na dhambi, tumezaliwa na makosa. So ukikosea mwenzako, mwambie pole buda, na kupeleka hadi Konde Gang, Konde Music. Album inajiita High School na msanii mwenye anajiita Harmonize aka Tembo buda. Sawa mazee, sikiza hii track mazee, sikiza mistari imetulia, sikiza beat ndo sasa imetulia zaidi na mistari zinanyoka tu kivyake mazee. Sema pole kwa hilo umemkosea, life iende mbele, tusonge mbele, tuishi kwa amani na upendo uongezeke man. Sikiza buda. In this world nobody's perfect. We all do mistakes, so forgiveness is all we have. In this world, nobody is perfect. Si sote tunafanya mistakes, na msamaha ndio muhimu mazee. Konde boys, kiza ma. We only got one life here on this earth. It's one for you, for you, you, you. Mimi mwanadamu sijakamilika, hadi siku ya mwisho watapumzika. Usisahau Zuhara kosa malaika, chonde nisamehe. Busara zako na upole kadhalika, haki ni wazi haviwezi kusaurika. Najua yazoleki yakimwagika, baby nisamehe. Namaliza. Anasema zile vitu zote zenye unafanya poa, yani busara wako nini nini, hizo zote hazitasaulika mazee. Damn, kwa unafanya poa, watu wenye umefanyia mazuri wataona mazee, hawatasahau nayo. Na kwa unafanya mabaya pia, majamaa wasahau wingi buda, unless ufanye bidii uombe msamaha mazee. Roho safi tu watakusamehea man. Kwa unajifutia kiburi mwingi. Najiona wewe ndo wewe bude. Wiki nyumba ni sifiki, simu zako sishiki, biza na marafiki ona. Lakini wazo linivumilia vingi, tena venye thamani kushinda shilingi. Ni wazi. Anasema ni wazi. Hapo sasa anazungumza maybe ni manzi wake yani. Anasema amevumilia vingi yule demaze. Yaani saa zingine akipiga simu ashiki, text ajibu, yani home anafika late, anapiga mitungi tu na ma friends paka anasahau kuna mtu mwenye anamhitaji amemwacha kwa nyumba man. Yeye na marafiki zake mpaka anamignore mwenzake, na hakuna kitu kibaya kwa mapenzi kama una ignore mwenzako mazi. Noma sana. Anafanya vitu zote, yani anakupikia maybe. Ana tengeneza nyumba yako inang'ara, yani anahakikisha umekula kila kitu yani, and then anajaribu kufanya vitu kidogo kidogo yani ili umuone, but unamignore. Mbaya sana man, ni mbaya sana mazee. Lakini ukigundua hivyo na mapema kumba kuna mtu namuumiza roho mahali, heri uende unyenyekee, useme pole na uanze kufanya mazuri mazee. Sikiza vitu zenye Harmonize na drop hapo man. Siwezi kupinga, mara mimi ni mwanadamu na inatokea kuteleza, ila ningeonekana mjinga ningeikana damu, na mimi hata Mungu isingeweza kumpendeza.
Tulia, anasema sisi ni binadamu na kuteleza ni kawaida buda. Lakini ingekuwa kitu mbaya kwamba anampachika dem mimba and then anakataa eti hiyo si yake mazee. Eti anakataa damu yake mazee. Sio kitu poa buda. Ni wase wenye mnakulana huko nje ovyo ovyo man. Hamtumii kinga, hamjui kujiprotect, and then kukitokea mastori ni nini, mna jam na wenzenu, mna wakana, mna wakimbia, mna watoroka, mna wacha matani. So poa buda. Na kama umewahi fanya kitu kaa hiyo, rudi kwa mwenzako na mfanyie ni, muombe pole, muombe msamaha, muambie sorry. Sikiza vya jamaa naomba. Kosa naomba unisamehe. Simple and clear. Haitaki makasiriko mazi. Haitaki hasira mazi. Ni kunyenyekea tu. Si wanadamu mwanzo tumekosa, tunakosa kila siku. Na ikifika jioni ama Jumapili tunapiga magoti chini tunamwambia Mungu tusamehe. Wewe jiulize tangu utotoni uzaliwe mpaka sasa umefanya kosa ngapi mazi? Zenye zinaenda kinyume na zile commandments za Mungu. Na bado Mungu amekuachi amekupatia uhai unaishi mazee. Na hata jawahi kupisha hodi kwako kwa kuambia wewe umenikosea ma. Ni wewe tu ndio ufikirie na akili zako na umuombe msamaha. Mambo gani? He's a beat yo. Nitunzie pia mapungufu yangu kwa watu sije ukasema kukosa nimekosa nimekubali, lakini ukisema hayo yote yenye nimekosea usisahau zile mazuri yenye nilikufanyia mazee. Na utunze zile siri zangu mbaya mbaya buda. Siti sasa tumekoseana yani sasa kila mtu yani mambo gani? Mbona usiseme pia na mazuri yenye nilikuwa nakufanyia ma? Sikiza Harmonize. Kimesha zama kwenye shimo, kamwe siwezi pata tena. Machozi yazo na kipimo, hata nikifumba macho yananipenya. Ninachoamini haikupangwa mimi na wewe, tuwe wote mpaka siku ya mwisho. Hakuna lichofanya makusudi, ndo maana hadharani kajirudi. Anasema sahi ameamini yeye na huyo mchumba wake ama demu wake ama nani wake ni venye Mungu tu hakupanga wawe mpaka mwisho. Ndio maana Mungu angepanga wawe mpaka mwisho hawangetengana. Hata wakitengana wangepata njia ya kusamiana na kurudiana mazee. Sikiza mistari man. Na kuacha nyi mwanzo duniani kikakosa kuwara mwisho. True story. Kwa hiyo tena sinabudi na sina maana nataka urudi. No matter kiasi gani tabaki na hamu, ila singeweza kuikana damu. Mana kitanda kizai haramu, nenda salama nisame. Anasema, yani ana hamu ya mtoto kurudi lakini sasa atafanya aje buda. Na kitu cha muhimu haezi kana damu yake yani juu kitanda akizaa haramu yani ni kama alimpachika mimba msee lakini anasepa so haezi kataa mtoto wake yani atamtunza nini nini lakini amsamee tu hata kama anaenda hatarudiana lakini kuwe na peace kati yao mzee. Muhimu ni watu wenye huo mna and then hao madem siku hizi na majali siku hizi mtu anakutumia text babe it's over let's take a break. Vitu kaa hizo buda. Yani, hakuna kuongea, no communication. Watu wanajaa. Story kidogo tu.
tayari mtu anaanza kumiss ex wake, tayari kuwa na nitreat mtu mwenye alikuwa na kutreat vijinga sana mazi. Mbona tunafanya hizo buda? Kwa unapenda mtu hizi vitu za kubreak up, sijui nini, mara kidogo tu, mara sijui eti yeye nini nini, mara jamaa yuko serious kukuliko, mara sijui eti unataka freedom. Hakunaga freedom dunia hii bila pesa buda. Sema unataka financial freedom, utafute job mahali upate ufanye. Ti freedom, freedom, freedom. Mtoto wa kiume huyo, sauti ndio hiyo, jamaa analia, anaomba msamaha. Damn, Harmonize alikosewa na nani man? Harmonize alikosewa na nani? Hata mimi nimeomba sorry kwa niaba yake mzee. Kaka, kuna mahali nimekosea mzee. Wewe unaniona wewe fan wangu nini? Forgive mzee. Just subscribe to Juma the Thin Boy na tusonge mbele pamoja. In peace man. Roho safi Buddha. Wewe ndo wangu, mimi ndo wako Buddha. Changu chako Buddha. Mikasa suka. Kivu kutoka kwa Konde Gang, Konde Music, kutoka kwa Mr. Tembo mwenyewe, Harmonize ndio jina Buda. Track inajita Sorry, ndani ya album inajita High School, album ambayo saa hii nimeleta gumzo bongo. Ah. Sorry mazee, kama kuna mtu ambaye nimewahi mkosea, pole mazee. Kama umekosewa na mtu, msamehe, tuishi kwa amani mazee. Peace always. Juma the Pinball, wananiita Young Vito, sauti ya mahustlers mtaani man, and I'm out of here mazee. Peace.